Hatimaye maandamano imetangazwa rasmi. Mtazamaji, kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga hatimaye ameweza kudeclare kwamba maandamano ianze wakati huu huu, na akasema kwamba tarehe 20 mwezi wa 3 watakuwa wana storm Nairobi, Kenya, na wahakishe kwamba wamesimamisha kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika hapo jijini Nairobi ili kuhakikisha kwamba wamesukuma serikali ya Kenya kwanza. Raila Amolo Odinga amezungumza wakati ama dakika chache ambazo zimeweza kupita, na akasema kwamba kuanzia sasa hivi wameanza safari ya maandamano kuhakikisha kwamba wamemtoa Rais William Samoei Ruto, kwa sababu Ruto hanafaa kuacha ofisi, kwa sababu hafai kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya akiwa na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mtazamaji, Raila Odinga ameshazungumza tayari na akasema kwamba tarehe 20 atakuwa anasimamisha kila kitu hapa jijini Nairobi, kwa sababu watakuwa wanafanya maandamano ya amani hapa jijini Nairobi kuhakikisha kwamba wamesimamisha kila kitu ili kuhakikisha kwamba wamemsukuma Rais William Samoei Ruto aweze kufanya jinsi ambavyo wanataka. Mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi.